Tangia nimeweza kuona wachoraji mbalimbali na kushana nao, labda nimekuta sehemu wamechora au namkuta sehemu anachora. Yaani useme kwamba sijakuta picha ya namna hii. One thing that I didn't like in this portrait is that the moment I started doing it, first I hesitated, you know. First, you know, I had so many questions in my head on how I'm going to start this project, because as you can look at the photo itself, on how I'm going to draw the plastic bag, but unfortunately I have completed it, so. Kuna hii picha kwanza imenishangaza. Sijawahi kuona mtu amechora yuko ndani ya mfuko. Yaani sijawahi kuona kabisa. Ndio tunaishia tunaona kwamba mtu amechora tu kawaida, lakini yaani ina ushangaa, yaani ina maxi pia na mishangao. I hope it has opened door for more upcoming projects to come. So I try to do impossible projects so as to improve my skills on art. Yeah, I like that.